Ah, no, ati wanataka ati wanataka godhisho. Surely, surely, man, mmekosa adabu. KER, ati wanataka godhisho. Kuna watu wananga adabu. Yoni kitu ya kuuliza mama kama huyo. Brother, mtu ogeagi hivyo. Huyu ni mwanamke anajaribu kusaidiwa. Horo agothisha na mudo athia yake ramuka. Wewe, nywe thie ikure murathi. Ah, nyie ndeni. Tokeni hapa. Thie heraya. Ucio ni undu wa guka kwaririria haha. Ati murenda mudo wa guthisha. Uni mudo murenda guthi guthisha. Mumwikire ngari-ini. Tokinya guthie. Mshimu niu. Shimu niu. Kwa ndeni uko. Nataka. So. Epo acha kuchukua vitu zangu wewe. Wacha kuchukua picha yangu. Ah, sasa tutamsaidia aje huyo bro? Tutamsaidia aje. Jo kitu ya kwanza huyu si mtu anaweza chukuliwa ati aende akalale ati kwa nyumba mahali. So condition yake na cooperate. So hapa ndipo amehamia. Anasema ati wanaume wamekuwa wakimrape huko kwenye alikuwa analipo nyumba na kadho. So mimi nimepigwa ara simu tu sahi nikatoka. Ndio nikuje ni confirm kama analala nje. Na ni ukweli, walimu analala nje ndio huyu hapa. Hizi ni vitu zake zote. Walimu rudi hapa. Walimu kuja. Walimu. Okay, anazunguka tu anarudi tu hapa. This is the situation. Walimu tunataka usaidiwe. Uwezi kaa nje. Ile ni machine kikimbia kunduti ni kwa hii barabara na 40 bob ya nambao ya ndilango nambao ya kinyozi. Kwa nini ulikuwa wapi kunisaidia siku hizo? Wewe huwezi kaa nje. Hawezi kaa nje. Ah wewe wacha na mimi. Hawezi kaa nje walimu. Alafu nona haya. Walimu kuja. Kirago ni bomodo. Haya doko kwa kitu. Bele wa sio hela sina kaigirite. Unaniuliza nini? Muigire hau. Inanisaidia. Sema. Sija kwa nini? Shidango aje. Ah. Mbona usumbua? Nani amesumbuliwa? Wewe. Nani amesumbuliwa? Sisi. Na nini? Mbona unasumbua na huyu? Unasumbua na demu alafu? Demu gani? Unasimamisha? Unaona demu wapi? Wewe ni demu. Unajua huyu mama tunajaribu kusaidia ni nani? Misi. Ama mimi unanijua? Mimi sija kujua. Sasa shida yako ni gani? Shida yako ni gani? Alafu nikikujua. Shida yako ni gani? So nikikujua alafu. What's your problem? Unauliza mama kama huyu ati kama anataka kutombwa. Hiyo ni kitu ya kuuliza mama kama huyu. Kwani hana? Kwani hana kutoa? Hai tombwa. Anaweza tombwa. So nyinyi ni mwanamke mnatafuta wa kutomba? Oh, unataka kutombwa pia? Nyinyi mmetoka wapi? Mbona mnauliza mama kama huyu kama mtaenda kulala na yeye? Wewe ndio. Wanawake wamejaa mpaka huko airport kila mahali. Atasaidiwa. Nyinyi mnataka akaange huku nje ndio atumiwe ama? Nyinyi ni akina nani? Wanataka kutujua. Wanataka kutujua. Nimeishi hivi. Mnataka aje? Mnauliza mama kama huyu ati kama mnataka kulala na yeye. Hiyo ni kitu ya kuuliza mama kama huyu. Unataka kutujua pia. Huyu ni mama wa kusema unataka kwenda kulala na yeye. Wanaume wazima mnaweka gari chini, mnazimamisha gari ati mkule mama kama huyu ati mumuingize gari. Unataka aje? Unataka nini? Achana na yeye. Kwani unataka kufanya nini wewe mzee? Nikiye gadi uri gaka kira akagi. Imagine wanazimamisha gari ati wanauliza wairimu ati kana nataka kwenda kutombwa. Wewe unaona. Eh? Unakuta tu watu unazimamisha gari unakuja kuongea vibaya. Na hata hujui nini tunafanya. Unauliza huyu nini? Unaniuliza nini na sikusaidia nani alikuwa? Wewe unamjua huyo? Eh. Unamjua aje? Eh, namvenya namjua usitaki kujua. Unamjua? Namjua. Unajua wairimu aje? Eh, namjua. Kiaje? Wewe unamjua tu. Nikwe kama uno uhoro waku wa madha. Rehu re. Wairimu ni rathamire nyobere araikaraga haha niho araikara rehu. Na Governor Mike Sonko, I can see you are watching Governor. This is the situation. Tuko live. Asa kuhora uga. Asa kuko live ni kitu ya kuniambia ati uko live. Wewe unasumbua. Unasumbua. Unaniambia uko live. Na hata hiyo gari yenu mkisimamisha kumuuliza kama mtamtoba nimechukua. Umechukua. Wanaume kama nyinyi mnafaa mpate adabu. Shame on you. Chukua. Shame on you, humbua. Takataka hii. Hii gari yako ndogo hii ndio unasumbua watu naye hapa.
Imagine Mararo Gamia Gari Moragia, the Murat, all our Marano, Maroka Kuruma, Maga Mareda, Gregor, Rimari Maracomenake. Imagine Moduri Mogima and Adrusia, Yakari. That's very wrong. That's very wrong. I'm going to go to the house. Ah, ne hora da meire tondu nyumba yake kuratuika kwa arume maingira gutuku. Na nona maragera ha makiaragi uri marauga. Riu mutumia to kumutiga aja na situation iteno. Na nona agina maramuche maceba ha na gakari gaka ri. Ah, tamata mukumuikia gari mathi makamuhu. Ah, ugoda kumakoma kiaria bana. Toka. Riku agina mararuka mate atekiria. Oka. Dani. Oka. Neke Deriki. Kwero ate kimemia. Atirere. Sasa. Ni awaze tunajaribu kusaidia wairimo. Wanakuja kungoa ati wanashuka mpaka gari ati wairimo achanwe na yeye ati wanatafuta msichana wa kwenda kumanga na wanasimamisha mpaka gari. Ah, kile yako rokia ya. Shame on you. Haya. Dani. Dada tuone ore wairimo wagoteteka. Dage kwa majamani tuli ando. Kimemia. Abosho aboigera ha ha. Ahetoke.